Uongozi wa chama cha ushirika cha Nguvu Mali cha wilayani Karagwe mkoani Kagera umewataka wanachama wa chama hicho kuhakikisha wanakiuzia chama hicho kahawa katika kipindi cha uvunaji wa kahawa msimu huu kwa lengo la kuinua uchumi wa ushirika huo. Ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Nguvu Mali kilichoko wilayani Karagwe mkoani Kagera, Xavier Francis, wakati akisoma taarifa yake mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho ambao umefanyika Aprili 11 mwaka huu katika ukumbi wa Mikioro kata ya Bugene kwa lengo la kupitisha makisio ya msimu wa 2026 na 27, ambapo amesema kuwa baadhi ya wanachama wamekuwa wakiuza kahawa katika vyama vingine wakati unapofika msimu wa uvunaji wa kahawa, na kuwataka kubadilika, kwani aliyo na kifanya chama cha ushirika cha Nguvu Mali kutofikia malengo ya kujinua kiuchumi. Chama kimekusanya tani 175,982 kahawa maganda kwa shilingi 5,000 hizo. Namba 3, chama kimetumia shilingi milioni 906,873,774 kwa ajili ya kulipa wanachama na matumizi mengine, kusajili wanachama wenye mashamba, pia kupewa elimu bora. Baadhi ya wanachama wa ushirika wa Nguvu Mali akiwemo James Bagoka, Lucas Ronald na Fortunatus Simoni wametoa ushauri katika taarifa ya mwenyekiti. Wanachama 11 sui 9 ndio walikiuzia chama. Sasa hizo tani 200 zilitoka wapi? Jibu unakuwa nalo kwamba zimetoka kwa watu walionunua kwa shilingi 3,000 ndio wamekuja kutuuzia kwa shilingi 5,000 na 100 ngapi? Si ndio jibu hilo? Sasa na mwanachama mwenyewe ana shida, anataka kupeleka watoto shule, atasubiri lini Nguvu Mali ipate hela ya kununua kahawa ndio apeleke kahawa kwenye chama? Jibu ni kwamba hamna. Sasa hivi hao watu wanaotukopesha pesa bwana NMB na mabenki mengine, pesa itangulie na itatusaidia wanachama sisi tukiuzie chama chetu na tupate faida. Mimi ningeona tuondokane na wasiwasi ambayo tungeitegemea kwamba pesa zitachelewa. Tumeshaambiwa kwamba pesa ikiandaliwa msimu ukafunguliwa, tukusanye kahawa kama amkosi nyingine. Ina maana kituo kijulikane, tukusanye kahawa zetu, tuweke pale, zingie kwenye godown, moja kwa moja malipo yanaanza. Kwa hiyo tusichelewe au tusikwame kwamba tukakaa na kahawa, kwa sababu tunaona amkosi nyingine wanakusanya kahawa bila hela. Wanachukua mnada, baada ya wiki moja mbili ndio tunapata hela. Kwa hiyo na sisi tufanye hivyo angalau tupate kahawa. Kila mkulima wengi wanaanza au wanachama. Bahati nzuri ujumbe mmefika kwamba pesa inapotoka mapema basi inakuwa ni bahati kupata kahawa kwa urahisi. Halafu jambo jingine, hawa mawakala wakichaguliwa mawakala wa kwenda kwenye vile vituo ni kuangalia kwamba ni kata ngapi mwezi huu wanahamia au wiki wanahamia sehemu fulani na hii wiki wanahamia sehemu fulani, kwa sababu kutokana na jiografia ilivyo uweze kuchagua mawakala kila kata ukafanikisha inakuwa ni hasara. Na angalau unaweza kuchagua kama nusu au robo ili wakizi mahitaji na wasilisha mheshimiwa mwenyekiti. Naibu Bwana Bonaventure Rupindo, mwakilishi kutoka taasisi ya benki ya NMB kwa upande wa kanda ya Ziwa, ameutaka uongozi wa chama hicho kuhakikisha kipindi cha msimu huu wanaharakisha maombi yao ya mkopo ili wapewe mtaji kwa wakati kwa lengo la kuanza ununuzi wa kahawa kwa muda mwafaka. Tunatamani mwezi wa 5 au wa 4 mwishoni huu wote wanaomba mikopo ya kahawa wamepata approval na wako tayari kuanza kutumia pesa zao. Tuondokane na changamoto ya kuingia kwenye msimu wa kahawa ukikuta kwamba wanachama wako wote wameshauza kahawa, unaanza kununua kwa walanguzi. Sawa ndugu zangu, andaeni barua yenu mapema, andaeni taarifa zenu zinyooke, tuweke maombi yetu tuweze kukimbizana nayo mapema. Aidha, kwa upande wake afisa ushirika wa wilaya Karagwe Akwilina Mehera kupitia katika mkutano huo mkuu amewahimiza viongozi wa Nguvu Mali pamoja na wanachama kufanya kazi kwa ushirikiano, hali itakayoleta tija ndani ya chama. Ukiangalia mtu yeyote mwenye maendeleo huwa anasikiliza, huwa anatoa maoni na anapewa maoni na anayafanyia kazi yale maoni. Tunaelewana? Hata nyie pia ukiangalia jirani yako walioko pembeni, jirani tuseme huko unakokaa, ukiangalia maisha yake yanavyoenda, labda kipato chake kimekuwa na wewe mlikuwa mnalingana, lazima utamuuliza umefanyaje ndugu yangu. Pale unapouliza tayari wewe haujui, si ndio? Yule anayejua anakuelimisha, na huenda labda yeye akawa amepata yale maendeleo tena kupitia wewe
wewe labda ukamshauri fanya hivi na hivi, lakini wewe ulete ushauri au kufanya, yeye akaenda kufanya akakupiku. Sipo hivyo, ndio maisha yanapokuwa hivyo. Kwa hiyo jamani, tushirikiane na tupende kujifunza. Nikiripoti kutoka katika kata ya Bugene wilayani Karagwe, mimi ni Jovinus Ezekiel wa Karagwe Media Online TV.